na vile vile pia sheria. Maafisa sita wa magereza wanaoshukiwa kuwasaidia mahabusu watatu kutoroka gereza la Kamiti watazuiliwa kwa kipindi cha siku nne zaidi ili kutoa nafasi ya uchunguzi kukamilika. Sita hao walikamatwa wiki iliyopita baada ya mahabusu hao waliohukumiwa kwa makosa ya ugaidi kutoroka katika jela ya Kamiti, ingawa walikamatwa tena katika kaunti ya Kitui. Ndi wa mashtaka sasa una siku nane kukamilisha uchunguzi dhidi ya maafisa sita wa idara ya magereza baada ya mahakama ya Kahawa kupinga ombi la kutaka kuwazuilia kwa siku 30 zaidi. Hakimu mkubwa wa Zombari akiagiza kesi hiyo kutajwa Jumatatu wiki ijayo. I allowed 25 days custodial order partly because the convicts were still at large. That is not the case now. Noting that limitation of a fundamental right should be applied in a less restrictive manner, and the provision that the respondents are presumed innocent until proven guilty, I hereby allow the continued detaining of the respondents for a period of 8 days. That is the prayer. Hata hivyo, ombi la upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Dunstan Omari kutaka muda huo kupunguzwa zaidi pia lilikataliwa na mahakama. The court can review its decision, but at this stage there are no grounds, sufficient grounds for review. I gave a mention date on 29th. Having worked out the 8 days period, they are going to is going to take. Wakati huo huo, upande wa utetezi umepinga hatua ya kukamatwa kwa aliyekuwa mkuu wa gereza hilo Charles Mutembei na naibu wake Joseph Loklari, akisema kuwa tayari wizara ya usalama wa ndani imekiri kuwa jela lilikuwa bado na muundo wa zamani. Officer in charge and the deputy are being held here, not because they have done anything, but because they are the officers in command. A new trend, and we raised it before this court, that whenever a police officer does any alleged offense, the Inspector General of Police is not arrested. Sita hao, Charles Mutembei, Joseph Loklari, Lilian Mukasia, Nicholas Otieno, Peter Thuka na Pamela Cherubut, sasa watasubiri hadi siku ya Jumatatu kufahamu iwapo watafunguliwa mashtaka au la. When the six will be brought to court, either for the state to say they have no case to answer and they'll be told, pole sana, go home. This is not the first time people have been detained, and when they are brought, the state finds that they are not liable. Wakati huo huo, idara ya polisi imethibitisha kuwa itatekeleza ahadi ya kutoa zawadi ya shilingi milioni 60 kwa wananchi waliosaidia kutoa habari zilizofanikisha kukamatwa kwa mahabusu hao watoro, Musharaf Abdallah, Muhammad Abdi Ali na Joseph Juma Odhiambo. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, msemaji wa idara ya polisi Bruno Shioso amesema bado idara hiyo inafanya tathmini kuhusu wanaostahili kupokea zawadi hiyo ili kuhakikisha kuwa wanaostahili wanakabidhiwa ndio watakaopokea fedha hizo. Suleiman Yeri, KTN News, Nairobi. Asante mwenzangu Suleiman Yeri. Mtazamaji tukia.